kuna darasa moja ambalo lilitengenezwa huko katika kuanzia 2013, saizi imechukua miaka 10 kabla haijamalizwa. Na hilo darasa saizi inaenda kuporomoka. Na hiyo ni hatari pia katika shule. Kwa hivyo tunaomba gavana wetu pamoja na wale washirika aswa kwa Ministry of Education akiongozwa na Audande. Kwa hivyo tunaomba kabisa hiyo darasa iweze kutekelezwa na watengeneze ili watoto wetu waingie na wasome vizuri. Ningependa kuomba County Government of Turkana, kuna darasa ambalo alijakamilika hapa katika ya Isilo Kichoge Mixed, na ilianzishwa 2013 wakati ugatuzi ulipoanza. Naomba uongozi wa Mheshimiwa Jeremia Ekamais na Potikan iweze kumaliza hilo darasa ili wanafunzi waweze kusoma, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kazi ya County Government ya Turkana wakati ilipoanza. Paka darasa sasa linaanza kuwa matofali ama blocks imeanza kuanguka. Kwa hivyo naomba hiyo serikali ya County Government inayoongozwa na Mheshimiwa Gavana iweze kutuma wafanyakazi wake pande hii waweze kukamilisha hilo darasa ili wanafunzi waweze kuwa na wakati mzuri wa kusoma.